Naam, hali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. Leo tena ni tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2025. Moja kwa moja kutoka viwanjani tunakuletea taarifa ya utambulisho wa kocha mpya wa timu ya Yanga Sports Club, kocha Pedro Goncalves, ambapo ametambulishwa usiku huu wa leo. Hii ni baada ya kukata au kuvunja mkataba na kocha Romain Folz, ambapo alikuwa akikiongoza kikosi hiko mpaka mwisho baada ya matokeo mabovu waliowapata dhidi ya Silver Strikers kutoka Malawi siku chache zilizopita. Lakini siku ya leo pia Yanga wamechuana dhidi ya Silver Strikers, ambapo ulikuwa ni mchezo wa marudiano. Waswahili wanasema kwamba ni mchezo wa kisasi, kwamba ilikuwa inatakiwa mmoja atoke na mmoja abaki, lakini mwisho wa siku dakika 90 zimeamua kwamba Yanga Sports Club watafuzu kutoka hatua ya makundi. Lakini baada ya mchezo kuisha siku ya leo pale uwanja wa Taifa, Rais Engineer Hersi Said aliongea machache, na moja kati ya machache ambayo aliongea ni kuhusu utambulisho wa kocha mpya ambao wataufanya, na aliahidi kwamba wataufanya usiku huu wa leo kabla ya siku ya kuisha. Hivyo basi wamekeep promise na kocha tayari amekwisha tambulishwa, kocha ambaye ana status nzuri kulingana na historia ambavyo zinasema. Kocha anaitwa Pedro Goncalves. Kocha Pedro ni raia wa Ureno, raia wa Portugal, ambapo alizaliwa mnamo tarehe 7 Februari mwaka 1977. Hivyo mpaka sasa ana umri kwa makadirio ni kama miaka 49, na ana uzoefu kwenye hii career ya ukocha wa miaka zaidi ya mitatu, kwamba inamtosha zaidi kutumikia vilabu zaidi na zaidi. Lakini pia alishawahi kuwa meneja wa timu ya taifa ya Angola. Huyu ni Mreno, lakini pia hana uzoefu mdogo, lakini ana uzoefu mkubwa na vilabu vya Afrika, ukizingatia timu ya taifa ya Angola pia aliwahi kusimama kama meneja wa timu ya taifa ya Angola. Lakini maoni yamekuwa mengi sana baada ya kocha Pedro Goncalves kutambulishwa usiku huu leo pale Yanga Sports Club. Wengi wamekuwa wakiuliza kwamba je, atakuwa ana mabadiliko chanya kutofautisha na kocha ambaye alipita, na maanisha kocha Romain Folz ambaye walivunja naye mkataba siku chache zilizopita baada ya mchezo wa Silver Strikers kuisha pale Lilongwe, Malawi. Hivyo wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti, na pia Yanga wao wanamuita kocha wa sayansi ya mpira zaidi. Naona hapa baada ya Yanga kumtambulisha rasmi, Ally Kamwe anasema kwamba sayansi ya mpira imekaa hapa, na akaweka alama ya ubongo, lakini pia Salenda akamnyoshia mikono. Lakini pia wengine wanasema kwamba jamaa anafundisha huku kawapa kisogo wachezaji, uso unaangalia kokobichi. Hizo ni tambo ambazo mashabiki baadhi wanazitoa. Haya ni maoni baadhi ambayo mashabiki wa Yanga na mashabiki wa soka wameweza kuyatoa usiku huu leo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasikia huyu anapanga magoli kabisa, leo nataka 10 au leo nataka 7. Huyu anaitwa Petman wa Kuachi, bila shaka ni moja kati ya mastaa ambao wanajulikana zaidi hapa Tanzania. Lakini pia huyu anaitwa Official Kelvo TZ anasema kwamba sitasahau maneno mengi kuwaambia uhatari wa huyu baba Romain Folz, asante mzee wangu. Aise, Kevo anasema hivyo. Lakini huyu hapa Manzengel Boy ni moja kati ya mastaa ambao wanafanya kazi nzuri zaidi katika kutoa baadhi ya hit ambazo zinahusiana na Yanga tu. Anaitwa Manzengel Boy, anasema kwamba huyu pira lake linaitwaje, anauliza swali. Naona majibu yamekuwa mengi kidogo. Mwingine anasema kwamba pira jinsi, huruma sio marezi, pira mpekecheo, mazegele, pira mikemikali, pira mikonyezo. Watu wamekuwa na majibu tofauti sana. Pedro goli, yani kila mtu amekuwa na majibu tofauti sana. Na katika kumchambua kocha huyo, unajua hatujawahi kumsikia before wala hatujawahi kumuona akifundisha pengine timu za Afrika au timu za Tanzania. Huyu mwingine anaitwa Josephathan anasema kwamba sisi tunataka mpira utembee tu, tukiona improving ndio tutaamini kwamba huyu yuko vizuri. Huyu mwingine anaitwa Jimmy Kindoki, anasemaje, mashina ya ubingwa fire. Mwingine anaitwa Montana Momo, anasema uwe Pedro kweli, sasa anaweka kialama cha kupini. Lakini huyu hapa mwingine anaitwa Kago 360, huyu ni mmoja kati ya comedians bora sana hapa Tanzania, anasema kwamba karibu kocha, tupe pira Ronaldo sasa. Ikumbuke kwamba hili picha pira Ronaldo linatokana na
utaifa wake, ukizingatia kwamba ni Mreno, lakini pia Ronaldo Cristiano naye ni mtaifa wa Ureno pia. Hivyo watu wanafananisha kwamba inawezekana vitu ambavyo anavyo Ronaldo au vimadini ambavyo Ronaldo anavyo, wanasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka na ndege wafananao huruka anga moja. Hivyo basi inawezekana pia kocha naye akawa na hivyo vitu, sio wanahitaji sasa virejee hapa Tanzania. Lakini pia wao ligi kuu, ligi iliyoshikilia sasa, wanasema kwamba karibu ligi kuu kocha Pedro. Huyu mwingine anaitwa Fumau Mshairi, ni mmoja kati ya watu ambao wanaimba baadhi ya mashairi pale Yanga Sports Club, lakini pia mashairi mengine ya kijamii. Anasema kwamba welcome kocha, sasa zile mbinu ulizokuwa unampa Ronaldo utupe na sisi inshallah. Huyu mwingine anaitwa Steve Essential, anasema kwamba andaa tiketi mapema maana huko group stage pampo. Pamoto sana. Sawa, hii ni kuelekea group stage ya Yanga Sports Club baada ya kufuzu siku hii ya leo. Hao wengine wanasema kwamba bila kukuchoka, lakini pia mwingine anasema ubingwa huo. Wengi wanatoa maoni tofauti sana. Hao ni maoni ambao nilitaka nikusomee muda huu baada ya kocha Pedro Goncalves kutambulishwa. Na tuandikie maoni yako kuhusu kocha huyu aliyetambulishwa siku ya leo na timu ya Yanga Sports Club, na maoni hayo uyaandike katika sehemu ya comment section. Hii ni Mega Media Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment. Mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania.